Mjambo tena. Sisi, Your Excellency, kama viongozi wa kaunti hii na kutoka bonde la ufa, leo tunatoa declaration mbili. Jambo la kwanza ni kwamba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa baba Raila Amolo Odinga pamoja na mwenza wake mama Martha Wangare Karua. Ya mwisho kwamba yule governor ambaye tutaunga atengeneze town na kuboresha biashara ya town hii ni mheshimiwa Ole Kenta. Na sisi tunasema Mungu awabariki. Haya, tuko hapa na mheshimiwa Lumburken, mbunge kutoka huko Laikipia. Enda subala Masai Pogi. Kore daba Azimio, enda jonga uongishu. Azimio. Azimio. Kedo robi yolo mwanamke boito sai. Yenchere, yenye tonga jeye yomatala soto ole sikiria. Yenye tonga tongo Raila Amolo Odinga, matongo Martha Karua, niki ngorai dogo Ole Kenta, niki ngorongai. Niki ngorai dogo Senator Linchi. Kwa hivyo kama unondai mata teneupo baba, najua utaingia. Usisahau maneno ya ardhi, historical land injustices. Usisahau ng'ombe yetu imewawa Laikipia. Nani mwizi? Nani mwizi? Ruto ameiba shamba ya ADC Laikipia, aliua ng'ombe yetu Laikipia, ameiba shamba ya Murumbi hapa. Kwa hivyo tunataka Ruto aende jela. Wangapi wanasema Ruto aende jela? Asante. Dakika moja iko Dr. Nkadienye hapa. Gavana wa ambaye alikuwa ya Kajiado. Vijana Tibim.